maarifa na taarifa za kijanja kuhusu sheria. Karibu kwenye jukwaa la Sheria Poa. Sheria Poa Podcast. Ulisha atatueleza anafanya nini and then at tutaelimishana kidogo. Karibu Nadia. Asante. Hi everyone. So nitakuwa na switch between English na Kiswahili. Na ni mwana psychology na pia ni mwalimu, nafundisha pa chuo cha Kairuki. But pia ni psychologist in private practice. So that's me in a nutshell. Na pia I'm basically your jack of all trades when it comes to wellness. Because pia ni mwalimu wa yoga or meditation, you know, psychology as well as that. Psychologist, therapist and counselor. Okay. Thanks Nadia. Karibu sana. Unajua mtu wa kawaida akikaa akisikia mental health au afya ya kiakili, watu wengi, na mimi naomba niwe mkweli, zamani kabla sijajua zaidi au sijapata kidogo mwanga zaidi kuhusu mental health, nilikuwa nadhani mental health, yani ukisikia nina tatizo la kiakili, na tatizo la afya ya kiakili, ninaweza nikadhani labda ni yule mgonjwa wa matatizo ya kiakili ambaye inabidi apelekwe kwenye special mental institution kule Dodoma, wanasema Milembe, if I'm right. Nadia, yani inabidi watu tuelewe mental health ni nini. What does it mean? Does it refer kwamba na sisi pia ni wagonjwa kama hawa wagonjwa wanaopelekwa kwenye hospitali maalum, au is it on the same path, au kwamba huyu ni mgonjwa wa level ndogo? Yani, what do we mean when we tunaposema mental health? Yani, okay, na watu wengi yani tuna confuse between afya ya akili na magonjwa ya akili. So mtu akiongelea afya ya akili automatically, yani in society tunafikiria, you know, magonjwa, tunafikiria ya magonjwa ya, lakini afya ya akili na magonjwa ya akili ni vitu viwili tofauti, ila afya ya akili yako inakuwa inakulinda wewe usifikie, usipate magonjwa ya akili, kama vile tunavyoangalia afya yetu ya kimwili. Sasa basically, na hiyo afya ya akili ni our general sense of well-being. Na wote, sisi wote, between sisi, yani watu tulokuwa hatuna diagnosis ya yani magonjwa yote ya akili, na wenye diagnosis ya magonjwa ya akili, wote tuna possess afya ya akili. Okay. Na mtu ambaye ana magonjwa ya akili, let's say amekuwa diagnosed na kama ni depression au anxiety, na anatumia dawa, let's say kumsaidia na hayo magonjwa yake ya akili, pia anaweza kuwa na afya ya akili nzuri. Okay. So, yeah, hili ni basically tunaangalia balance, tuko wapi kwenye afya yetu ya akili, kwenye scale between, yani, is it poor or is it good, or is afya yetu ya akili iko ya wastani. Yeah, na kama vile tunafanya mazoezi, tunakula vyakula vizuri, tunachangamsha mwili, tunajilinda kimwili, ili kutulinda tusipate magonjwa. Pia yani tukiwa na afya ya akili nzuri inatulinda sisi ili tusipelekewe kuwa na magonjwa ya akili. Okay. Mtu anaweza akawa na afya ya akili yani afya yake ya akili itakuwa sio, haiko nzuri nzuri sana. Ndio. Lakini huyo hatuwezi tukasema ni ana ugonjwa wa akili. Tunasema tu afya yake ya akili sio nzuri. Yeah. Cool. Lakini akienda evaluation ukamkuta labda ana ugonjwa wa akili, then tunasema huyo afya yake ya akili ilikuwa sio nzuri, lakini pia imempelekea kupata ugonjwa wa akili. Okay. Kwa hiyo clinically issue ya mental health ni kwamba sio, hali inakuwa sio mbaya kana kwamba hujielewi, lakini ni kwamba tu afya yako inakuwa imekumbwa na mambo kadhaa. Kwa hiyo okay, kwa hiyo inakuwa hauna afya. Na sasa hivi jamii ya Kitanzania kutokana na maendeleo, na natumia hili neno na caution, lifestyle siku hizi inabadilika. Mtu unaishi mbali, by 5 a.m. saa 11, saa 12 ushaamka, unawahi foleni, you get to work, unapiga kazi, na unakuta mtu mwingine anapiga ile 8 to 5 akimaliza hapo ana kazi yake pembeni. Kuna watu wengi tu tunawakuta kwenye Uber, mtu anakuambia this is my second job during the day, nafanya kitu kingine. Mtu anakuwa na tight schedule. Sasa wewe ni mtaalamu, kama nilivyosema, ni mtaalamu wa hizi kazi, kwao umekutana na watu ambao wamekufuata wewe
kwa ushauri, kwa matibabu, na yani bila, yani bila kum, of course yeah, you don't point someone, lakini hali ikoje, yani hili tatizo linakuwa, hili tatizo lipo, yani how is the situation katika area yako hii, wewe unaona hili tatizo lipo na naweza tukaoiongelea in the form of stress. Sasa hivi ukiangalia watu wengi wana stress, yani stress nyingi zaidi. I think over time watu have been under stress, lakini ukiangalia kiuchumi mtu kimaendeleo ni hivyo, una kazi let's say an 8 to 5 ina demand zake, alafu financially unataka pia kuendelea, and so una outside your 8 to 5 unakuwa una shughuli zako zingine. Sasa ukiwa mtu kama yani muda wako wote wewe ni huko una harakati za kutafuta pesa, za kujijenga, za kujidevelop, muda mwingi tunakuwa tunapotezea mambo mengine ambayo ni muhimu. Yeah. Kama kuangalia kama tunalala vizuri, do we get at least 7 hours of sleep, kwa sababu kulala yani kitu ambacho kinakulinda, one of the best things for your mental health ni kupata restful sleep, yani at least upate 7 hours, 6 hours as an adult. 8 to 5, 5 to 8 hours as an adult ni muhimu, inatulinda kiafya, afya akili, inatulinda pia kisaikoloji. Yeah. And then ukiangalia lakini wengi wetu tunakuwa vitu kama hivyo tunavi compromise. Ndio. Na vitu kama kula kwa wakati, kula nutritious food. When we are busy, unaona nitakula baadaye. Au nitachukua kitu ambacho kiko fast ili mimi niendelee kuchapa kazi. So unakuta kuna vitu vingine ambavyo ni muhimu kwa afya yetu ya akili, tunakuwa tunavi compromise ili kulinda one aspect. Kwa sababu ukifikiria tukiangalia binadamu, yani kuna aspect nyingi ya maisha yetu. Kuna our physical health ambayo kufanya mazoezi, kula vizuri vinachangia hapo. Our financial health ambayo kazi inatuletea hizi, you know, harakati zetu zingine pia zinatusaidia ili kuensure kwamba sisi financially tuko vizuri ili tuweze kuafford kama ni healthcare, kama ni chakula kizuri, our rent, so inapunguza some level of stress. And then tuna relationships, yote haya mambo yote ukiangalia yote yanachangia afya yetu ya akili. Kwa sababu tukiongelea afya ya akili hatuongelei kitu kimoja, yani afya ya akili ina affect binadamu mzima, yani ina kuaffect wewe mtu mzima kabisa, aspect zako zote, from your friendships, relationships, your intellectual abilities and skills and life, your financial life, your career, your fitness, your physical health. So ukiongelea mental health, vitu vote hivi vinachangia. Na mtu akiwa yuko sana na harakati yani za ku cater to one of the aspects, then zingine zinakuwa a lot of the time neglected. Na hapo sasa ndo tunaanza kupata changamoto za afya ya akili. Kwa sababu unaweza ukawa na one area iko top kabisa, inaenda vizuri, lakini zingine hazijakaa sawa. Alafu sasa kuna situation kuna situation ambazo tunaposema kwamba hizi effect, tunajua katika jamii yetu, and hii pia tutaiangalia siku nyingine kwenye masuala ya afya, mara nyingi jamii yetu, and correct me if I'm wrong, mara nyingi huwa tunaenda hospitali au tunaangalia afya yetu, be it mental health or otherwise, pale tunapokutwa na tatizo na magonjwa kama haya, ambayo unajua ni tofauti na mtu anaumwa tumbo, mtu anaumwa malaria, you can't walk, au unajua unaumwa ni kitu ambacho kinaonekana of some sort, unajua. Inaweza katokea sometimes mtu unafanya maamuzi au una react kwenye masuala mbalimbali, relationship, kazi, biashara, bila wewe kujua kwamba unahitaji msaada, au kwamba hii there is something to do with your mental peace na mental dalili za yani mtu unamshauri mtu anani vipi, yani dalili zimekaje, how can one aka mtu ikifika stage mtu akaona kwamba mbona nafanya 1, 2, 3, mbona siku hizi nina vitabia hivi, kuonana na mtaalamu mshauri kama wewe, ni situation kama zipi? Okay. So kuna mambo mengi, na tofauti ya afya ya mwili na afya ya akili ni kwamba, as you said, afya ya mwili mtu unaona physical symptoms zinaji present physically kawaida, it's either physical pain or discomfort, lakini
afya ya akili sio mda wingi, lakini even though kuna mambo mengine physically yanatokea ambayo wengi wetu tunaenda moja kwa moja kwa daktari kwa sababu they are manifesting physically. Na sisha tumelink physical symptoms with physical health. Lakini ndeo, kuna symptoms ambayo ni as symptoms of mental health, mental illness or mental health, poor mental health, ambazo zinajitokeza physically. So kama ukiwa na constant headaches, wetu, constant headaches, hatumfati psychologist, tunaenda kwa daktari. Wangalia if they are persistent, na mda mwingi itakuwa either utambiwa it's migraines au ni headaches, utapata dawa, over the counter even. Lakini that's also one symptom. Kama unakuta una experience headaches frequently, hiyo it can be one symptom. Tension ya mwili. Yeah, so muscle tension. Specifically, ukiangalia the shoulder, neck area. Hiyo ni big sign of mental tension. Yeah. Kitu chengine inabidi tukiangalia ni ukiona kwamba appetite yako either imeongezeka au imepungua. Let's say unakula zaidi ya yani kawaida yako au unakula less than kawaida yako. So hapo we say either overeating or undereating. Yeah. Ukiona kwamba unaanza ku withdraw or you're pulling away from activities, places or people that kawaida wewe unajumuika nao, unachangamka nao. Hiyo pia ni indication kwamba okay, unahitaji ukapate either an evaluation ukaongea na mtu. Maybe it's showing you that there's something that's going on when you're no longer doing the activities that you usually do and you usually enjoyed. Ukiona kwamba most of the time wewe ni unajiona mchovu au you're tired most of the time or fatigued. Even after let's say umelala masaa manane but unaamka umechoka, hiyo pia ni indication. And talking of sleep, na pia ukiwa unaona kwamba una either una insomnia or hypersomnia, meaning unalala sana, hypersomnia, unajikuta unahitaji kulala muda mwingi zaidi na bado unaamka feeling unrested au unapata shida kulala. Basically haupati usingizi au ukiwa ukilala unashtuka frequently in your sleep. That's also a sign. Yes, feeling kama pia moods. So your moods are either you're having a lot of mood swings or kabisa you're detached emotionally. Hiyo pia ni symptom. No, okay. Kingine ambayo nadhani ni common for us wa Tanzania na tunachukulia kama kitu cha kawaida ni ukiona sasa unaanza kunywa zaidi ya kawaida. You know, we've normalized drinking. It's, and kwa sababu tunakunywa socially hapa sisi Tanzania, tunakuwa hatui tatizo. Lakini drinking excessively is one of the indications that something is wrong. Na wengi wetu kwanza tunatumia drinking as a form of therapy. Nampo define excessively. Define excessively. Kreti moja ni excessive au ni Friday, Saturday, Sunday. Please, nampo maana ni hapa. So nikisema excessively I mean one ni kwamba it's beyond the recommended limit. So kwa unakunywa unajikuta unakunywa chupa nzima ya wine peke yako in a sitting. You know that's a sign. Au kreti nzima ya bia, it's a sign. Au pia kitu kingine ukijikuta wewe kitu cha kwanza unaamka asubuhi unafikiria kunywa ili you know open your eyes ili uchangamke, inabidi unywe kitu. Yani indication. Au kama unajiona uko na wenzio lakini hauna hamu ya kuwa pale mpaka upate kitu kiku, you know, relax you. Pia hiyo ni sign. Yeah. Na chingitu ni muhimu kiangalia relationship zetu. Ukijiona kila uo unaanza kugombana na watu more than you normally do. Au unaanza sasa kukorofishana na watu zaidi ya kawaida or your norm. Hiyo pia ni sign. So, basically, ukifikiria mambo ya mental health, ni kuna physical symptoms zinazojitokeza, hizo headache, the tension kwenye mwili, hata pia tumbo kukusumbua. Yani, unaona kama having irritable bowel, hiyo pia inaweza kuwa symptom sign. But there's also this behavioral, the things that we do. Ni either tunaanza kufanya vitu in excess, au tunaanza kabisa tuna withdraw. So, I like the fact what you mentioned balance mwanzoni. Ukiangalia yani kitu chochote ambacho ukinaona kinaanza kwenda off balance, ujue hapo it's time for you to actually take a step back uangalie kuna nini.
maarifa na taarifa za kijanja kuhusu sheria. Karibu kwenye jukwaa la Sheria Poa. Sheria Poa Podcast. Yeah. Sasa kuna sheria nilikuwa napitia juzi hapa we have a law ya mwaka 2008 mental health act lakini naona hii ina address sana watu ambao wana mental disorder umeona yes. na mara nyingi unaweza uka mara nyingi yani jamii mtu ukisema kwamba akili yangu haijakaa sawa nimechukua labda likizo ofisini kwenda kufocus kuboost mental health yangu nimeonana na therapist psychologist inaweza ikaleta yani kama kunyanyapaliwa fulani mtu asikuamini kwamba huyu mtu aliwahi kuwa na mental breakdown umeona sio mental disorder just a mental breakdown yani kwamba stress zilizidi mtu ikabidi uchukue likizo you know you are not doing okay ndio hiyo ulikuwa unakunywa ulikuwa unafoka you know kwa mtu kachukua leave ukaenda kupumzika mtu mara nyingi wanapata matatizo ya mental health wakapata therapy nzuri na akarejea kwenye hali ya kawaida. Kwani hiyo trait inaweza kujirudia tena au ni ikoje? Yaani my worry ni kwamba watu wanavyonyanyapaa watu ambao wana history of mental breakdown. Hali yeah. what do you have to say and what's your contribution on it? Okay, so hapo yani hiyo ndio changamoto kubwa yani worldwide lakini especially for African countries and especially kwa Tanzania. Kwa sababu hata ukiangalia Mental Health Act the last time you check it was either incomplete or basically yani it's not really enforced according to me. I'm not a lawyer, I'm not in the policy makings, but basically hamna mtu ambaye anajua kama this act even exists in time, the normal person. And ukiangalia stigma around mental health, mental illnesses, na ndo maana nikasema mwanzo yani wengi wetu tunachanganya hayo maneno mawili, yani tunayatumia interchangeably na tunayaangalia as this one and the same thing. Ndio. Lakini zaidi unyanyapaji unakuja kwa watu wenye magonjwa ya akili. Kwa sababu mtu mwenye ugonjwa wa akili kabisa yani anakuwa unable to function, anakuwa kabisa hayuko conscious about mambo yanayomtokea na anacho experience anayopitia mpaka akishapata matibabu. Ni kama mgonjwa wa kawaida. Lakini unyanyapaji ni mkubwa sana kwa watu wenye magonjwa ya akili kwa sababu kama ulivyosema yani it's completely reality ni kwamba once this person ameshapata diagnosis kaambiwa huyu ana schizophrenia au ana bipolar basi inakuwa ndio kila mtu yani experience zake zote interactions zote wanazipaint na hiyo lens ya kwamba huyu ana magonjwa ya akili huyu ni either they will start to not take them seriously or what are, you know yani interaction yao inabadilika inakuwa sio ya kawaida inakuwa sasa hivi ya filter kwa mbele kusema huyu mtu ana matatizo na watu wengi wanaokuja kuniona wanapata hiyo changamoto because nafanya kazi na watu wenye magonjwa ya akili lakini zaidi nafanya kazi na watu ambao they're just looking after their mental health na hata wao wenye magonjwa ya akili zaidi wanapata matibabu and they want to now improve ili wajifunze different skills tools ili waendelee kukop vizuri ndani ya jamii. Ndio. Lakini the biggest thing as you mentioned ni vo mtu anakuwa hawezi hana uhuru wa kusema kazini labda nahitaji kupata mental health break. Unajua nchi zingine Ulaya huko wenzetu kidogo wanaanza kuimprove in this sector. Lakini sisi bado hatujafika huko. So wengi wao nakuaga na washauri nikishaongea nao wakija kwangu tutaongea nita advice inabidi uchukue a break kwa sababu kuna mambo mengine especially let's say you're experiencing burnout. Burnout is a mental health issue. Kwa sababu it's beyond stress. Umeshapitia stress, umeshafika into the level of fatigue, now you're completely burnt out. Na wengi muda mwingi nakuaga na recommend omba at least a week's leave or a few days ili uanze ku recuperate, tuanze ku build hizo skills ya wewe kujenga the strength and shield kujilinda dhidi ya stress, different stresses. Lakini wengi wao hawezi tunda kwenda kazini wakasema naomba leave because I'm burnt out.
And so muda mwingi, and I am against it, but then again, we need to preserve. Tunajilinda na tunawalinda. Napenda kuwalinda. Clients wangu. And so nakuwa na shauri, basi tuende, get a physical checkup. Kwa sababu muda mwingi, people who are going through mental health challenges or struggles, there will be some physical evidence or physical manifestation. Yeah. Na so I work closely na madaktari wa afya, ili kuangalia, okay, kama huyu stress levels zake ziko high, utaona cortisol levels zimepanda. Tutumie lugha hiyo ya kidaktari, medical, ili huyu akapate leave. Ili ofisini wamkonsida, ili watu wasinyanyapaa. So inakuwa sasa, anaenda kuomba, kusema physically, my physical health haijakaa sawa, but that basically ina mask the mental health struggle that they're going through. Because not many people that I've come across are comfortable kusema mimi nina matatizo ya afya ya akili because of ili tukisema kwamba watakuwa sasa every time wanawaangalia with this lens huyu they crack under pressure or huyu hawezi kudeal na stress kunakuwa kuna huo unyanyapaji na wengine ambao wamejitokeza wana inform kazini kwamba mimi I have a diagnosis nina mental illness and so every now and again I will need reasonable accommodation. Pia wanapata changamoto. Kwa sababu wanakubali in the management level and all of this kwa sababu kuna sheria ambazo zinakulinda. Lakini sasa when it comes on the ground, the treatment mtu anayeipata, hapo ndo kuna changamoto. Kwa sababu hapo sasa sheria inakuwa tusawa tumesha accept, lakini the way we treat you is not by the, inakuwaga not by the books. No, okay. Yeah, so bado kuna struggles nyingi. Hopefully we're working towards breaking them. Yeah, mimi nimechukua na hiyo challenge kwetu sisi lawyers ni kwamba we need tunahitaji sheria ambayo sio lazima mpaka uwe na physical certificate, physical medical evaluation certificate ndio uweze kuaminika. Ni kitu ambacho we need a law for it or we need provisions of the law for it kama mental health kwa ajili ya mental disorders vilivyo. Sasa it's good to be aware lakini it's also good to take measures . Na kama ulivyosema sometimes kuna vitu tunafanya umeongelea kwa mfano kama over drinking hizo ni signs umeongelea signs lakini kuna harmful traits ambazo tunazifanya sometimes kuendekeza hizi ambazo tunaziendekeza ambazo mwisho wa siku vinaweza vikatuletea matatizo. So as tukiwa tunamalizia in very briefly like what good tufanye nini ku improve mental health na tuache tabia gani ambazo umeziona ni very common hapa mjini ambazo zitatusaidia kutunza afya yetu ya akili. Okay. So, kuna vitu vingi. Na again, uzuri wa afya ya akili ni kwamba ni vitu kwa kawaida. Yaani ni tabia zetu. When we manage to control our habits na kuwa na habits nzuri, zinatusaidia kulinda afya yetu ya akili. So, mtu ku incorporate, let's say, a physical exercise or activity. Keeping active, basically. Uwe unachangamka. Yaani mwili wako sio tu unakuwa na sedentary lifestyle. Na wengi wetu sahibi because tunafanya kazi maofisini, most of us tunakuwa tuna desk jobs. You know, unless wewe kazi yako ni your outdoors, unabidi ubebe, usoge, ufanye hivi. Lakini wengi wetu ambayo tunakaga makazini 8 to 5, hiyo ni sedentary lifestyle. Incorporating some activity is good. Kitu chengine ni kuangalia what are we eating? How are we eating? Eating well. Nutrition has a big link to mental health. Because the food that we eat affects the hormones we produce in our body, the nutrients we get, it affects our mindset, it affects mambo mengi. Also going back to drinking. So ndio, unaweza wa kunywa creatine nzima. Sawa, you've built your tolerance. Now, hiyo yenyewe is the actual mental illness. Yeah, so it falls under substance use disorder. When you're now needing to drink more and more alcohol to get the same effect that you previously got from, let's say, one bottle of beer, unajua hapo tayari umeshabuild tolerance. Na tolerance is a sign that you're having sasa substance use or substance abuse. So tune your sensibly. Let's drink the recommended amount. A beer or two in a sitting
is good. Sio kila siku, every other day, at least twice or thrice a week, in the weekend, sawa. You know, keeping in touch. Keeping in touch with our friends, our families, people that we, you know, we have in our lives. Having that social connection, because peer research has found kwamba connection is a great buffer. And it's a good way to protect our mental health. So unakuwa, unapata mawazo kutoka watu tofauti. If you're going through something, kuna watu ambayo wanaweza wakakusaidia. Taking breaks. So that's counterintuitive kwa watu ambayo, especially kwa sisi vijana, kwa sababu saizi ndo tunajijenga, yani we're built. And so we have less and less time for ourselves, and we're putting more and more time, we're investing most of our time in building our careers, building our professions, investing, building our future. Lakini ni muhimu for us pia kuanza ku invest in time, kwa sababu ndo maana nikasema mwanzo ni tabia. Yeah. Kila ukiwa una tabia yako ni ku compromise muda wako wewe ku take risk ili kufanya mambo mengine, unajijengea hiyo tabia ya kuji ignore and ignoring your needs. Yeah. Hiyo inatupelekea sasa kwenye magonjwa ya akili. So taking frequent breaks. Ukiwa unahitaji a break, you take a break. At least in a week, kuwa na one day, or if not both the 2 days of the weekend, at least one day, and by where you're just relaxing, you're doing things that you enjoy doing. So. And then PM, another thing, ni kufanya vitu ambavyo we are good at. Okay. Sababu yanasaidia sasa ku build our self-esteem, build our self-confidence. It makes us feel good. You know, when you're doing something ambayo you are able to accomplish, that you're good at, it boosts your self-confidence. Now it's a big protector of our mental health. So even if you're doing your work, wengi wetu, kazi tunazofanya, sio kazi ambazo tunataka kufanya. Tunafanya kwa sababu ina msingi, yani basically, hii itatufikisha tunapotaka kuenda. Yeah. Wengi wetu hatu enjoy kazi tunazofanya. It's detrimental. Lakini naona, najua ni necessity, kwa sababu ndiyo inaingiza the income every month. And so for those people who are not doing what they enjoy doing, ndo inakuwa muhimu zaidi kufanya something outside that they're actually good at and they enjoy. Mm. So no. Yes, so nasema, so for those ambayo wanafanya kazi ambayo they don't really enjoy, it would be ideal to find time to do something that they're good at and something that they do enjoy. So. To satisfy now that aspect of ourselves. Yeah. And the last thing, if you're able to volunteer or just do something for someone else other than yourself. You know? True. So even once a month, even once a week, you know, even once a year, kufanya kitu ambacho ni cha manufaa mtu mwingine, sio tu for yourself. Because again, research inaonyesha kwamba watu wanayovolunteer are happier, are healthier, have better mental health. Yani, kwa kweli, mimi my takeaway ni kwamba bana, hii kitu usidharau. Kuna vitu vingine unaweza ukavifanya, lakini hujui kwamba una affect. Na kitu muhimu, mara nyingi unaweza wewe, unaweza mtu anaweza akaona kwamba yuko sawa, lakini in fact maamuzi anayoyafanya yana impact wengine. Unaweza ukawa unakunywa sana, una pombe, unaweza ukawa ni mgomvi, una hasira sana. Wewe utaona tu ni kwamba ni kwa sababu unataka kazi ofisini iende au mambo yaende vizuri. Lakini at the end of the day, kuna maneno unaweza ukawa unatamka au matendo, maamuzi unayoyafanya ambayo yana affect wanaokuzunguka. Kwa hiyo hiyo ni takeaway ambayo nimepata from discussion yetu, kwamba ni vizuri kujiangalia kama nakunywa pombe au kama ninafanya kitu fulani, basi ninafanya kwa enjoyment, kwa sababu ninapenda na sio kwa sababu ili niweze kufanya kitu fulani. Yeah, kwa sababu hata kwenye sheria huwezi kulewa unakunywa pombe alafu unaenda kufanya uhalifu, sio kisingizio. Huwezi kusema kwamba nilikuwa sijitambui, nilikuwa nimelewa, hapana. Kwa hiyo it's important kufanya hivyo. Umetuambia dalili za mental health, umetuambia dalili za kuwa na changamoto za afya ya kiakili, so dalili za mental health, traits ambazo vitu ambavyo tunavifanya wenyewe bila kujua, lakini tunalea tabia ambazo zinaweza zikatusababisha tukapata matatizo ya afya ya kiakili. Kwa ni nini tunatakiwa kufanya? So I really hope kwamba
yeyote ambaye atapata nafasi ya kusikiliza discussion hii ataondoka na ataondoka na hizo points. And for that mimi najua jinsi ulivyo busy Nadia, so nakushukuru kaka Privat. Kama kuna kitu nimeacha, naomba udokeze katika dakika mbili iliyobaki. Na nilikuwa nataka nimshukuru tu Nadia sababu the knowledge ambayo ametupatia leo, I think it's very important. Nimeona I've had a lot of symptoms hapa na hisi mimi pia ni mmoja ya wahanga wa hili tatizo. Maana stress ni chakula, diet inabadilika. Kwa mfano kama leo siku nzima sijala because I was thinking on how to handle a lot of things, and I feel like you said, one of the way of striking the balance is taking a break and keeping in touch with friends and family, which is very very important. And naona I think ni kitu ambacho kinaepukika kwa discussion ya leo, na nadhani tukijitahidi kufuata maelekezo na kuishi kulingana kula vyakula vizuri kama Nadia alivyotuambia, ni jambo ambalo tunaweza tukaliepuka na linaepukika. So asante sana Nadia. Mimi personally nimejifunza na I'll take caution ya hivi, na nitafuatilia haya mambo tuliyoyazungumza. Shukuru sana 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 najua how busy you are. Asanteni sana, niwatakie jioni njema na kila la heri. Tuonane basi kwenye sessions zijazo. Maarifa na taarifa za kijanja kuhusu sheria. Karibu kwenye jukwaa la Sheria Poa. Sheria Poa Podcast.